Yes, come in. Hey, come in. How are you doing, madam? So, muli advertise kazi na nika apply, so... Eh? Dunia ni ndogo. Milima ndo wazipata nagi peke yake. Leo umenipata. Unasemaje? Si nimekuja job interview. Mm-hmm. Ebu nione pipa zako. Uko na pipa zote? Yes. Zote. Usinifanyishe kazi za upuzi. Uko na zote? Kini kitu ili happen between us. Tuli break up na ito. Najua iliisha. Sieke personal. Exactly. Why should I keep it personal? Okay. Iko wapi living certificate yako? Oh, yeah. Na school ID yako? Ya seko? Sasa school ID ya seko inaingia na wapi na job interview? Ni part of the requirements. Unataka kazi ama utaki? Nataka. Na death certificate? Death certificate? Don't be personal. I'm not personal. Ni kazi unataka. Now why should I be personal kwanza? Hey, mama, why? Mbona unaketi? Have some manners. Unaata adabu. Hata tu niache niketi. Hapana, simama hapo. Iko wapi requirements zingine? Sasa, idea shule ndatoa wapi na niachanga shule kitambo? Cheki. Endo utafute kazi kwingine. And don't have to kazi mal pengine. Get out of my office. Data security. Told you I'll make your life easy. Get personal. Out. Relationship. Toka inje. Acha kunifanyia hivyo. Security. Acha kunifanyia hivyo. Hello. Security. Sinifanyie hivyo tafadhali. Get out of my office. Tafadhali.